Karibuni nyote. Sasa na uzindua usharika huu kwa Jumuiya ya Kikristo Tanzania, Chuo Kikuu cha Iringa, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika kusoma na kuonya na kufundisha, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii, kwa kuwekewa mikono ya wazee. Amen. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa unyenyekevu mwingi tunakuomba umzidishie huyu mtumishi wako mchungaji Dorcas Kimbagala, tunayemweka kwa kazi ya uchungaji katika chuo hiki. Karama na neema zako, umpe roho ya ushujaa na uweza, roho ya hekima na busara, roho ya wema na unyenyekevu, roho ya sala na utawa, ili ahudumu mbele za madhabahu yako takatifu. Tunakusihi upende kumuimarisha katika imani, ili awaimarishe na kuwafaa watu wako hapa. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki na kutawala vyote, Mungu mmoja, daima milele na milele. Amen. Mchungaji Dorcas Kimbagala, unafahamu kuwa huduma uliyoitiwa ya uchungaji katika chuo hiki ni ya kuwajumuisha Wakristo wote wa madhehebu yaliyopo katika Jumuiya ya Kikristo Tanzania na utendaji wa kanisa la Mungu? Nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu. Tunamwombea katika Kristo awe Baba wa roho na katika mwili wa roho. Asante washarika, mketi. Na kwa mamlaka niliyopewa na kutangaza sasa kuwa mchungaji katika kanisa hili la Jumuiya ya Kikristo Tanzania, pokea mamlaka yote ya kuwaongoza hawa wanao. Dorcas, baraka za Mungu mwenye enzi yote, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe nawe tangu sasa na siku zote na hata milele na milele, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Dorcas, simame ukaitende kazi ya Bwana. Leo sisi wote kama Wakristo tumekuja tu katika ibada hii ili tujikumbushe kwa habari ya utumishi wetu, utumishi ambao kila mmoja wetu amekwisha kupewa. Lakini sio utumishi tu, lakini utumishi ambao umetukuka mbele za Mungu. Yaani utumishi ambao utamzalia Mungu matunda yaliyo bora. Huo ndio utumishi uliotukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimbagala, eneo lako limekuwa kubwa zaidi. Maana sasa una jumuiya hii kubwa. Watakuwepo wanachuo, lakini watakuwepo wafanyakazi, walimu au wafundishaji na wasiofundisha, lakini mpaka nje ya eneo hili sasa wote hao wamekuwa katika utumishi wako. Yaani wewe wako chini ya utumishi wako kuanzia leo. Tunanyenyekea kwa dhati kupokea utumishi huu. Utumishi huu una gharama. Naomba Mungu anisaidie kubeba gharama ya utumishi wake. Tunamwomba Mungu atufanye watumishi wa injili. Chief servant of the gospel. Tuwe watumishi kabisa. Tuwe watumishi wa injili kwetu wenyewe, mimi na familia yangu,
lakini tuwe watumishi wa injili kamili kwa maisha ya jamii hii ya chuo kikuu cha Iringa ili nuru ya Kristo iangaze. Karibisha katibu wetu wa CCT. Binafsi nimefurahi sana kukuona rafiki yangu, karibu sana Iringa, ujisikie nyumbani, hapa ni kwako, karibu sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi mimi kwa kweli nimejaa furaha sana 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 na shukrani mbele za Mungu, kwa sababu hili jambo ambalo linafanyika leo ni jambo la kihistoria sana. Ni jambo ambalo lina baraka zote za Mungu, na jambo ambalo lina baraka zote za kanisa, na lina baraka zote za Dayosisi ya Iringa, ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na lina baraka ya uongozi mzima wa chuo kikuu hiki cha Iringa. Katika haya yote tunajumlisha, tunamwambia Mungu wetu jina lake litukuzwe milele na milele. Amina. Amen. Kwa hiyo tulipopata mwaliko huu kwa kweli tulipokea kwa shukrani. Tumekuja kuungana nani kwa ajili ya kuzindua huu ushirika wa CCT katika chuo kikuu cha Iringa, chuo ambacho kama nilivyosema kinamilikiwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Iringa. Na